yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe daima nanyi. Tuendelea kuombea roho za marehemu Joseph Githaiga Elijah, Monica Njeri Kemani, Anwar Njiru Waturu na Father Donatus Mathenge wa jimbo la Ikula Nyeri, ili Mungu apumzishe, awarehemu na apokee kwenye uzima wa milele. Tuendelea kujiombea sisi ili wema wa Mungu ukae ndani yetu, tusikize sauti ya Mungu mioyoni mwetu na tufanye kama inavyohitajika kwetu, ili kusimamia kweli imani na mwito tuliopokea kutoka kwa Mungu. Tuwakumbuka wale ambao wametuitisha sala zao, hasa kumshukuru Mungu kwa sisi wote kwa kipaji cha imani na pia moyo wa ukarimu tunaoendelea kuonyesha, hasa kwa wale ambao hawajabahatika kama sisi. Ni Mungu atufadhilie mema yake na tuweze kumwona katika wale ambao wana mahitaji tofauti katika maisha. Basi ndugu zangu, tujitayarishe kumtolea Mungu sadaka safi kwa kujuta dhambi zetu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwa nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, uliye asili ya mema yote, uziangaze nia zetu sisi tunaokusihi, tupate kuwaza yaliyo mema na utuongoze tuyatimize kwa matendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Elia alifika kunako pango, akarara ndani yake, na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Elia? Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana, na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi na nguvu ikapazua milima, ikaivujavuja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la inji, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la inji. Na baada ya tetemeko la inji, kukawa na moto,
lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Elia aliposikia, akajivunika uso wake katika mavazi yake, akatoka, akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamunjia kusema, unafanya nini hapa Elia? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagizo yako na kuzivuja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Bwana akamwambia, enenenda urundi njia za jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Azaeri awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Neno la Mungu. Wimbo wa katikati. Usinifiche uso wako, e Bwana. E Bwana, usikie kwa sauti yangu, ninalia, unifadhili, unijibu, uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia. Usinifiche uso wako, e Bwana. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitube, wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. Usinifiche uso wako, e Bwana. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, nami mngoje Bwana. Usinifiche uso wako, e Bwana. Simameni kwa shangilio. Aleluya, aleluya. Neno la Mungu li hai tena, lina nguvu, li jebesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Aleluya. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia ya kwamba imenene, usizini, lakini mimi nawaambia ya kuwa kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe, ulitupe mbali nawe. Kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu ya moto. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate, utupe mbali nawe. Kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usipotee katika jehanamu ya moto. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi. Na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Swala
la muhimu sana tunalo lipokea kutoka somo la kwanza ni swali ambalo Elia anaulizwa na Bwana. Unafanya nini hapa Elia? Kwa nini ujifiche? Kwa nini uishi katika pango? Naye Elia ni kama anamsimulia Mungu yale ambayo yametukia na vile ambavyo ameendelea kuishi katika imani ya katika Mungu na vile wana wa Israeli wote wameenda kinyume cha sheria za Bwana, wameacha kumwabudu na kumwamini Mungu aliye hai, Mungu wa baba zao, na pia vile ambavyo wameenda katika kuabudu miungu na kutengeza madhabahu ya kuabudu zile miungu. Elia pia anakumbuka mbele za Bwana na anamjibu kwamba yeye pekee ndiye aliyeachwa kama nabii. Wale wengine wote tunajua vile ambavyo amefanya nao, hasa wale ambao ni manabii wa uongo, na vile wameangamia wote katika shindano walilokuwa nalo, na Mungu akamletea jawabu, akapokea sadaka ya Elia ama kafara ya Elia. Na basi huu ni mtu ambaye anakimbizwa, maisha yake yamo hatarini. Ni mtu ambaye hawezi pata pa kupumzika pamoja na watu wale wengine, kwa sababu wanatafuta maisha yake wayaangamize, wanatafuta roho yake. Na basi Mungu anampea kazi ya kufanya. Anaambiwa atoke pale kwa pango, aende akafanye wafalme, Yehu na Hazaeri, na pia amteue Elisha kuwa nabii na nabii kwa niaba yake. Mungu vile ambavyo amekuwa naye, vile Mungu amemshindania, amemuokoa, na wakati ambapo hakuwa na chakula amemlisha kupitia malaika wake. Hiyo tunza kutoka kwa Mungu ndiyo inayomfanya Elia kuendelea kumwamini Mungu, kwa sababu maisha yake ameona mwongozo wa Mungu, na hivyo anaadilika na yale tu ambayo yanayotoka kwa Mungu. Maadui wake analindwa kutokana nao, na wale ambao wana nguvu, wana silaha nyingi, hawawezi wakampata, hawawezi wakamwangamiza, kwa sababu ukweli ulio ndani yake, imani iliyo ndani yake, vile ambavyo anasimama kwa Mungu kwa niaba ya Israeli yote, Mungu ni kama anapokea matendo yake, na hivyo anamuokoa na yule mwovu. Katika somo letu la Injili leo tunaona maneno makali yakitoka katika kinywa cha Kristo.
Anatuambia vile ambavyo twastahili kuchukulia maisha yetu na uhusiano wetu na Mungu. Kwa sababu tukiishi hapa duniani, tunavutwa na mambo ambayo tunayaona kama ni maisha mema ambayo tunaitiwa, tunasahau kushirikisha Ukristo wetu na imani yetu katika matendo yetu. Yale ambayo yaonekana kani ya mtindo, yale ambayo ni mazoea ya watu na yale masharti tunayojiwekea tukiwa katika hii hali ama ile ingine, hayo yote Kristo anapuuzilia na anatuambia maadili yale twastahili kuishi nayo ama kuyapokea kutoka kwake. Hivyo ni kama tu wakati wa leo ambapo watu wanafikiria ukiwa na pesa kazi yako ni kufurahi, kazi yako ni kwenda kujivinjari na kujienjoy na mambo kama hayo yote. Ukiwa una kazi, kuna vile ambavyo watu wanagojea uishi vyema na usiwe kama hauna kazi hata kidogo. Furaha ile ambayo twaitiwa katika hii dunia sio furaha ambayo inatoka kwa kitu kingine, ila kwa vile ambavyo twafikiria sisi tumeshinda, na kwa hivyo furaha ni haki yetu. Lakini pale mwanzo alipotuambia mambo ya heri na zile ambavyo twastahili kuzichukulia kwa katika imani yetu, ni kwamba tusiangazie ya dunia. Wakati dunia inakuambia furahi, sisi tunastahili kujawa na hofu, kwa sababu tunapofurahi tunayatupilia mbali ya ufalme Kristo anayotuitia. Wakati anapotuambia tuwe na amani, dunia inatuambia tuwe na amani. Amani ni ile ya uongo ambayo dakika hiyo ingine itabadilika, na Kristo mwenyewe anatuambia tugojee yale yanayotoka kwake na kuendelea kuaminika katika yeye. Ni kama analete maadili mapya katika maisha yetu ili tusienende katika maadili ya kidunia. Na hivyo kama wakati wake watu walivyokuwa naona ni gumu sana kuishi katika yale maadili, vivyo hivyo leo hii twaweza jipatia sababu tuseme wakati wa Kristo pengine kulikuwa rahisi kuyaishi yale maadili tunayoitiwa, lakini Kristo yeye hakuwa anaongea kwa watu wa wakati wake, kwa sababu yeye hafungwi na wakati. Akiongea nasi sio kwa wakati wetu sisi, wala hafungwi na wakati wa leo ama wa zamani. Yeye ako juu ya wakati, yeye ni mtawala wa wakati wa nyakati, na hivyo ndiye anayetuitia yale ambayo yatatufanya kweli tuonekane sisi ni waaminifu, sisi ni wafuasi wake. Katika viongozi wa dini kama za Kiislamu, mtu ana uhuru wa kuwa wake wanne, lakini Kristo anatuambia yale yaliyo kwa Baba, kwamba tuliumbwa ili wale wanaoingia katika ndoa wawe mke mmoja, bwana mmoja, pasipo kutengana. Kwa sababu tunapoingia katika ndoa hatuoi mwili, bali twaoa binadamu, roho, mwili na yale ambayo ni mema katika wale, na yale ambao yana upungufu tuweze kuyaondoa ili tuishi katika furaha ya kweli, tupokeane na tuweze kupatiana zawadi za maisha yetu. Hivyo kumtalaki mtu ni kusema kwamba
ni nini hujapenda kati yake ndani yake ya yale yote ambayo ameumbiwa nayo. Wezi ukasema ni mwili, ni mawazo ndio sababu, kwa sababu zile zingine zote wastahili kuzishughulikia, na uone binadamu kama mtu ambaye ameitwa katika matumaini, sio kwa binadamu wenzake, lakini ni kwa kupokea msaada ili aweze kuishi mema maadili ya Kikristo akiwa katika familia. Lakini kwa sababu tunaongozwa na yale ambao tuafikiria yatatuletea furaha, tuongozwa na yale tunayofikiria yatatuletea amani katika maisha yetu, ni vipi dunia imeingia katika dhambi kwamba hatuoni makubwa siku hizi, kwamba yale ambayo yatakuletea furaha pahali utayatoa usiulizwe na mtu. Ukiona mtu kama unayo kiburi, kama unataka kumchimbia ndio aanguke asipate malengo yake, kama ya vile ambavyo tuna uadui dhidi yetu na wenzetu, kama vile ambavyo tunafikiria juu yetu sisi badala ya jumuiya yote, hayo yote mabaya ambayo twatenda ndio tunayoongea juu yake leo hii. Tamaa nyingi zisizofaa twaambiwa tuzingoe, tuzikate, kwa sababu maudhui yetu lazima yalingane na matendo yetu. Yale ambayo tunayotamani lazima yalingane na imani tuliyoitiwa. Na kama ni kuingia katika dhambi, hatuingii kwa dhambi kwa sababu ingine. Sio kwamba tu miili yetu imetenda dhambi, bali ni kwamba roho zetu tumezipendeza hiyo dhambi, na hivyo tuna madhumuni ya kutenda dhambi kwa sababu tumekuza hayo rohoni mwetu. Na Kristo leo ndio anatuambia badala ya kugojea ili mti wa dhambi, ili mti wa mauti ukue uonyeshe matunda yake, ili mavuno yaonekane ni dhambi, kwa nini tusikataze ile mbegu kuota katika maisha yetu, kuota ili izuie imani yetu kuonekana? The intention we have in our hearts leads us to sin, and sin is always against the ways of God. Mungu ambaye ametupa upendo wake kupitia Kristo ndiye anayetuita ili tuzungumze naye kama anavyozungumza na Elia, ili tukumbuke vile ambavyo ametulinda, sio sisi tunazo nguvu za kujilinda, vile ambavyo ameweka familia zetu katika imani, na vile ambavyo anatuonyesha upendo kusamehe wenzetu na pia kuwaongoza katika zile njia ambazo zitatufanya tupatane na Mungu. Hayo ndiyo mema ambayo tuastahili kuishi katika maisha yetu. Tukisahau Mungu, tusipomuona Mungu, basi maisha yetu itakuwa ni kama ya Waisraeli wa zamani. Walikuwa wanaona Mungu katika radi, katika mtetemeko wa dunia, katika moto, lakini Elia anatuonyesha njia nyingine, ukweli ulioko ndani yetu, imani iliyoko ndani yetu katika Mungu, yeye ambaye tunakumbuka mara nyingi yale ambayo mema ametutendea, ushindi ambao umetuletea katika maisha yetu. Hayo ndiyo yatakayotupeleka ili tupate utulivu hata kama dunia ataka kutuangamiza, ili tupate upendo wa Mungu hata kama familia zetu kunao maadui wengi dhidi ya maadili mema ya Kikristo tunayojaribu kuishi katika familia zetu. Na tumombe Mungu ili ule utulivu, ili ile amani iwe ndani yetu, tumsikilize akitutuma
na akituambia tumshirikishe kwa wenzetu katika maisha yetu na matendo yetu, ili tupatikane wema wa kusherehekea imani takatifu aliyotujalia maishani mwetu. Kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunakuomba utazame kwa wema ibada yetu, na hii sadaka tunayokutolea ikupendeze na kutuongezea mapendo. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Nweni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Uliumba vitu vyote kwa njia ya neno wako, na ukamtuma kwetu kama mkombozi na kama mwokozi na mkombozi. Kajifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kutupatia taifa takatifu, alisulibiwa msalabani, akashinda mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana, hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli umtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akaapa wafuasi wake akisema: toeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, akaapa wafuasi wake akisema: twaeni mnyo wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Na tunaomba kwa unyenyekevu, Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yohane Kardinali Njue na msaidizi wake Askofu David Kamau. Wakumbuke watumishi wako
Joseph Githaiga Elijah, Father Donatus Madenge, Bonfas Kidui Karimi, uliowaita kwako kutoka dunia hii. Walishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, washiriki pia katika ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunaomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, na Mungu Baba Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, na utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, na utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, ili tusifadhaishwe na jambo lolote, lakini tugojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani, na wapeni amani yangu. Usisitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Na ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, wewe unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Mwana kondoo wa Mungu, tazameni Kristu mwana kondoo wa Mungu. Tazameni yeye ambaye huondoa dhambi za dunia. Heri yetu sisi tulioalikwa kwenye hii karamu ya Bwana. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristu zitulinde, ili tuupate uzima wa milele. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Tuombe. E Bwana, kazi yako ya huruma ituponye maovu yetu, na tuelekeza tutende yaliyo adili. Tunaomba hayo
kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuunganike na Baba Mtakatifu na kanisa nzima kuombea kutokomeza kwa kirusi cha korona. Mama Bikira Maria, daima umekuwa uking'aa katika maisha yetu kama alama ya ukombozi na matumaini. Wewe ni afya ya wagonjwa na matumaini kwa waliokata tamaa, tunajikabidhi kwako. Katika msalaba ulichukua sehemu ya mateso ya Yesu ukiwa na imani thabiti. Situache peke yetu katika hitaji hili kubwa. Wewe ni mwombezi wetu na daima unajua tunachohitaji kama wana harusi wa Kana, ili wote kwa pamoja turudi katika furaha ile ya harusi baada ya wimbi hili la kirusi cha korona. Tusaidie Mama Mkombozi, tuenende kadri ya mapenzi ya Mungu Baba, na tufanye kama tunavyoagizwa na Yesu aliyechukua mateso na mahangaiko yetu katika njia ya ukombozi, katika furaha ya ufufuko. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku na utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, lakini utuokoe maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo, ibada yetu imekamilika.